Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa kidogo, alafu tuingie kwenye mahojiano ambayo tumekuandalia, na vile vile tutaendelea kutafuta baadhi ya wanahabari wenzangu watuarifu na kinachojiri sehemu ambazo walipo za mashinani. Mwanamke mwenye umri wa miaka 30 amebakwa na hatimaye kuuawa kwa kunyongwa mapema hii leo katika eneo la Mlolongo na genge la vijana ambao wanaodaiwa kulihangaisha eneo hilo. Esther Mongeli anasemekana kutoka nyumbani kwake mwendo wa saa 11 alfajiri kuelekea mahali pake pa kazi. Hata hivyo, mita chache tu kutoka nyumbani kwake, mama huyo ambaye alikuwa akifanya biashara ya kupika na kuuza maandazi alivamiwa na genge la vijana ambao walimbaka kwa zamu kabla ya kumuua. Wakazi wakiongozwa na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Machakos, Susan Musyoka, wameelezea hofu yao kuhusu ongezeko la utovu wa usalama, huku wakidai kwamba kila mara visa vya mauaji na ubakaji vimekuwa vikiripotiwa katika sehemu hiyo. Na adhibu lazima iangaliwe ili watu wetu waache kuharibu, waache kupoteza maisha. Mlolongo imekuwa na vitendo vya namna hii kwa wingi, kwa M-Pesa, watu wa biashara ambao wanajitegemea na wanauawa. Sasa ndio hii. Na tuelekee katika sehemu ama barabara ya kuelekea Mombasa kutoka Voi. Hapo jana usiku abiria walikwama katika eneo la Ndii karibu na Voi kwa muda wa saa 5 kutokana na mafuriko ambayo yaliolemaza usafiri muda huo wote. Kwenye matukio hayo, basi moja la kampuni ya Vanga liliteleza na kukwama kwenye tope, wasafiri wakibaki gizani kutoka saa 12 jioni hadi saa 5 usiku. Baadaye waliokolewa na maafisa wa trafiki kutoka mji wa Voi. Hamna aliyejeruhiwa, huku mvua ikiendelea kunyesha maeneo mengi ya kaunti ya Taita Taveta. Shida iko ni Mchina amejenga ile barabara bila kutathmini kama maji yakitoka juu yatapita kwenda chini. Sasa maji yamezuilika, yamefunga barabara na yatajaa, hakuna pahali pa kwenda. Hiyo ndio problem. Hadi kufikia saizi pengine watu wamekaa kwa muda gani? Tunakaa na tutakaa kwa sababu mvua inanyesha na bado tuendelea kukaa. Kwa sababu sasa shida iliyoko, tunaona Machina, angalia kule. Wamejenga ile reli maji yanakwenda kule, hayateremki chini. Sasa maji yakienda kule anagonga anarudi kwa barabara. But our main concern here is that we can be stressed, we can be frustrated like this as citizens who are paying taxes, yet the government is there listening to us. There is nothing they are doing upon this scenario, and it just nearby the Mtituandei, where the policemen can be ordered to come over. Na kinyang'anyiro cha kiti cha ugavana na vile vile nafasi ya useneta katika kaunti ya Murang'a, mtazamaji, kimeonekana kusisimua. Kura ya maoni iliyofanywa na shirika la utafiti la Infotrack likidhihirisha ushindani mkali kati ya walio kwenye usukani na wapinzani wao. Huku uchaguzi wa kura za mchujo zikiendelea, kura za maoni sasa zinatumiwa sana kama ratili kwenye matokeo ya uchaguzi huo. Mwanahabari mwenzangu Rachel Muigai anaarifu zaidi. Uhasama kati ya wagombea wa ugavana katika kaunti ya Murang'a, Mwangi wa Iria ambaye ni gavana wa sasa na mbunge wa Kigumo Jamlek Kamau, huenda ukawa mkubwa zaidi ikizingatiwa kwamba wote wanatarajiwa kushindana katika mchujo wa chama cha Jubilee utakaofanyika wiki hii. Kulingana na kura ya maoni iliyofanywa na kampuni ya utafiti ya Infotrack, Mwangi wa Iria anaongoza kwa 58%, huku Jamlek Kamau akifuata akiwa na 21%. Lakini sio wawili hawa pekee, kwani mfanyabiashara Moses Mwangi aliyejipatia 1.6% atakuwa akiwania kiti hicho kwa mara ya pili. Katika kiti cha useneta, Kembi Gitura ambaye ni seneta wa sasa alionyesha umaarufu wake dhidi ya Irungu Kang'ata ambaye ni mbunge wa Kihara. Assuming the elections for Murang'a Senator were held today, which aspirant would you vote for? 35.4% would vote for Kembi Gitura, the incumbent senator. 23.1% would vote for Irungu Kang'ata. 0.8% for Joseph Mbai. 0.8% for Peter Njagi. But it is important to note that 39.9% of Murang'a residents, they are still undecided.
Katika eneo bunge la Embakasi Kaskazini, Babu Owino alionekana mwenye umaarufu zaidi kwa asilimia 43.2, huku mpinzani wake Francis Masinde akifuata na asilimia 10 pekee. Shirika la Intellectus Consultancy kwenye utafiti mwingine uliofanywa katika kaunti ya Siaya limebaini kwamba gavana wa sasa Cornel Rasanga atapeperusha bendera ya kaunti ya Siaya dhidi ya mwenzake mhandisi Kari Orege na mbunge wa Rarieda Nicholas Gumbo. Utafiti huo umedai kwamba asilimia 33.1 ya waliohojiwa wanamtaka Rasanga, asilimia 31.7 wakimtaka mhandisi Kari Orege, huku asilimia 22.4 wakimtaka mbunge wa Rarieda Nicholas Gumbo kuwa gavana wa Siaya. Aidha, utafiti huo unaonyesha kwamba kila mmoja anapata uungaji mkubwa katika ngome yake, kama vile Rasanga akiwa na asilimia 60 eneo la Alego Usonga, Orege akiwa na asilimia 70 eneo la Bondo, huku Gumbo akiwa na asilimia 55 eneo la Rarieda. Mwingine kwenye kinyang'anyiro hicho ni William Oduol anayevuta mkia na asilimia 9.1. Raquel Mwigai, KTN News. Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za mbio ya KTN. Kama nilivyokuarifu hapo awali ni kwamba leo tutakuwa na mahojiano kidogo tu, tukiwapa na fursa pia vyama vidogo ambavyo tulikuwa tunatarajia pia watakuwa kwenye kura zile za mchujo, lakini hatujaona lolote linaloendelea hivi sasa. Hapa studio naye bwana Stephen Kilonzo, bila shaka, ambaye ni katibu mkuu katika chama cha maendeleo Chapchap, na vile vile unawania nafasi ya useneta katika Kitui County. Yes. Kaunti ya Kitui. Yes. Karibu sana katika studio zetu. Sana. Moja kwa moja, shughuli mnaionaje? Nataka unipe picha yako, maana tangu juzi, wiki iliyopita, kuna mengi yametokea. Alimazo, asante sana. Tukiangazia hii mambo ya uchaguzi mdogo ama wa mchunjo, tunapata ya kwamba uchaguzi wa mchunjo kutoka kitambo na mpaka sasa ni uchaguzi ambao umekuwa umekumbwa na hisia mbalimbali kwa vyama vile vyote ambazo zinachukua hiyo njia ya kufanya uchaguzi mdogo. Vyama kubwa, na hii ndio changamoto ambayo nilikuwa nataka kuuliza Wakenya leo. Inanishangaza kuona wale principals wa NASA kwa mfano wanajifungia kila wakati wakitaka kufanya makubaliano. Consensus. Ndio. Lakini sasa wao wanaambia watu wao waende wakafanye uchaguzi wa mchunjo. Sasa hapo wanajiuliza, je, kuna ukweli gani hapo? Kuna ukweli gani ya kufanya consensus? Nyinyi watu wakubwa pale, alafu sasa wale wadogo wenyu mnataka waende wakafanya mchunjo. Hauoni wao wameachia tu nafasi hii watu wenyewe wajiamulie bila wao kuingiza mikono yao katika shughuli? Lakini sasa Limanzo na wenzangu wale wanatuangalia. Wale hacha wanachangua watu, wanawaambia nendeni mtufanyie. Mbona lakini kwa nini wasiete hao vyama vyote waambie tuchangue nyinyi yule ambaye mnaona anafaa kuchukua lile bendera letu? Hilo ndio swali langu lile ambalo nataka kuuliza Wakenya mpaka leo. Na hao wenye hizo chama kubwa. Nyinyi mko na vyama mingi mmelete kwa kongamano mkajiita NASA. Kwa nini msiite watu wa NASA wote mwambie tuchangueni mmoja wetu? Mheshimiwa, naomba nikulete kwenye kura ya mchujo hivi sasa. Ni jambo ambalo linaloendelea. Sijui upande wenu mnajiandaa vipi kama vyama vidogo? Maendeleo Chapchap umeonekana watu wengi sana wameanza kuingia, vigogo wameanza kujiunga na chama hichi. Je, kuna kura ya mchujo pia nyinyi mnapanga? Tunaendelea na mikakati yetu. Katika constitution yetu ile inaitwa party constitution. Tuko na njia 3 za kufanya uchaguzi. Njia moja ya kufanya uchaguzi ni njia ya makubaliano. Kwa sehemu zile ambazo tuko na moja ama wawili, tuko na wawili ama watatu wagombea viti fulani. Tunawaita pamoja, tunawauliza tufanye tukubaliane. Kwa sababu Alimanzo, acha nikwambie ukweli, kama tunashindana na tuko na mashindano hata kwa darasa tukiwa shule, utakuja kujua mwenzako najua kuna nguvu kushinda. Na kwa sababu tumewaelimisha na tumewafundisha kwamba sisi ni kitu kimoja. Sisi ni kama kitu kimoja, na ile kitu tunataka ni kupata candidate yule ambaye akona nguvu zaidi, ambaye anapendwa na watu na kuna nyingi ndio apate kushindana na wale wengine. Kwa hivyo njia moja yetu ya kufanya uchaguzi ni makubaliano ambayo tunaiita consensus.
Njia ile nyingine ambayo tunafanya ni ile tunaita ya opinion poll. Opinion poll ni kama maoni ya watu. Tuko na research team katika ofisi zetu kama Maendeleo Chapchap. Research team ambayo kazi yake ni kama tuko na wagombea viti. Kiti ambacho kina mmoja ama wawili, tuseme wawili ama watatu. Ndio. Tunawatuma katika ground. Wanaenda wanafanya uchunguzi wao, scientific research. That is internal. Wanaenda wanaangalia ni nani, tuna maswala tunawapatia, wanaenda wanakuja wanatuambia, tukiangalia tunaona huyu ndio ana nguvu kuliko huyu mwingine. Na tunawaita tunawaambia tumewafanyia hii na hii na hii, na tunaona wewe fulani huyu amekushinda. Okay? Sasa hapo tunawauliza mnaonaje je? Kwa sababu pia ni chama tunataka kupata yule mtu ambaye ataweza kushinda. Anastahili. Yes. Na tunakuambia vizuri, mimi siwajui. Mimi ni katibu mkuu wa chama. Na wala sitaki kujua wewe ni nani wala ni nani, lakini tunataka independence. Hizo ndio njia mbili mnazozitumia. Tuko na ya tatu. Ya tatu ni ipi? Njia ya tatu ambayo sasa hizo mbili zote zikikosa nafasi ni kufanya sasa mchunjo. Kura ya mchunjo. Mmejiandaa nyinyi pia kwa kura? Tumejiandaa, tumejitayarisha, tutafanya kura ya mchunjo tarehe 24. Vyema kabisa. Asante sana. Nafasi ya demokrasia katika chama cha Maendeleo Chapchap ipo? Chama yetu ya Maendeleo Chapchap ni chama moja ile ambayo iko na demokrasia ya kindani. Wacha niwaambieni wa Kenya na nikuambie wewe Alimanzo. Vile unavyoona watu wengi wanatiririka kuja kwa chama chetu cha Maendeleo Chapchap. Si kwa sababu nyingine. Ni kwa sababu wamechunguza na wakaona chama ya Maendeleo Chapchap iko na demokrasia ya kiadministration hapo ndani. Demokrasia inaanza ndani ya chama. Ndio ionekane na wale wengine. Ndani ya chama ni kama sisi, party leader na wale ile bodi langu lile la uchaguzi. Then demokrasia, watu wakiona kuna demokrasia hapa, ndio maana unaona wakuja. Kwa hivyo tuko na kidemokrasia na ndio maana tunasema tunafanya uchunguzi wa mchunjo kwa sababu tunataka kupata yule candidate ambaye ataweza kushindana na wale makandidati wengine. Vyema kabisa. Jambo jingine ambalo pia ni la msingi katika vyama hivi, swala la ile kura ya moja kwa moja, ile uteuzi wa moja kwa moja, direct nomination. Kwenu je, swala hili liko pia? Liko. Na kwa nini mnapeana? Tunapeana hivi. Kwa mfano mimi nawania kiti cha useneta Kitui County. Mpaka sasa hakuja tokea mtu mwingine chama cha Maendeleo Chapchap anasema anataka kusimamia kujiunga na kusimama kwa hicho kiti cha useneta wa Kitui. Kwa hivyo sitakuwa na mgombea mwingine mwenzangu katika hicho kiti. Na angekuweko je, tungeenda pia kwa hizo sehemu tatu. Tukaona kama nitapata ama yeye atapata. Na nikiangalia nione akona nguvu kunishinda, nitamwachia na Konzezasi. Tukifanywa poll onekana amenishinda, pia hiyo itakuwa ni sawa. Tukiona ni kama tunapimana nguvu na itabidi tuende katika yule mchunjo, tutaenda mchunjo. Lakini kuna kitu moja nataka kusema hivi. Tumejiandaa kabisa kufanya mchunjo. Tutapeana direct nomination kwa wengi wale ambao hawana wenzao kushindana. Au tutawapatia direct nomination. Imekubaliwa katika party constitution kwa sababu kila chama huwa ina constitution ambayo ina nomination rules and regulations ambao mna deposit na IEBC na Institute of Political Parties. Tunafuata hizo mbinu zote. Kwa hivyo tutaweza kufanya hayo yote kulingana na vile tulisema tutaweza kufanya. Kwa hivyo kutakuwa hizo njia tatu na mchunjo bado itakuwa iko, lakini sitakuwa chache sana. Kwa sasa hivi naweza kukujibu ni kuambia mpaka leo tumefanya kama kaunti 20. Mheshimiwa, subiri hapo kidogo. Wacha twende moja kwa moja hadi katika kaunti ya Eldoret kule ambako pia leo kuna shughuli inayoendelea kule ambako ni kampeni katika maeneo hayo kutoka pande zote mbili za wale ambao wanawania nafasi ile ya ugavana. Tumekuwa tukifuatilia tangu asubuhi na hivi sasa mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei bila shaka ametuletea picha hiyo ya moja kwa moja. Kidogo tu wacha tuweze kusikia kile ambacho kinachoendelea sehemu hiyo. Simama hapa ni waombe wewe ni waombe tarehe 21 Ijumaa hii, ni waombe kura zenu munipigie kwa nomination ya Jubilee
niendelee kuwa gavana wenu. Wangapi wanasema Mandago tena? Mandago tena. Mandago tena huko nyuma. Nyinyi wananchi wa hapa Eldoret mnajua. Wakati mlinipigia kura 2013, huu mji wa Eldoret ilikuwa na msongamano mkubwa sana. Tangu mzungu akuje, aende, serikali sikuje, tumekuwa na daraja 2 ya kufunga mto Sosiali tauni ya Eldoret. Lakini leo hii, ndani ya miaka 4 peke yake, serikali yangu imejenga daraja 6 mto Sosiali. Barabara nyingi kuanzia mashinani mpaka mjini asikuwa zinapitika. Leo hii unaweza toka Eldoret ufike Karona Meideki bila kukwama. Unaweza toka Eldoret ufike Kipkabos bila kukwama. Unaweza toka hapa mpaka Ngenyile, Chepsaita, Plot 1, Kongona bila kukwama. Na mambo ni yale yale pale. Nje ya Nairobi ni mji wa Eldoret peke yake ndio utapata footpaths. Hata siku hizi watu wameanza kujua kupiga mbinja tena. Unajua watu walikuwa wamesahau, kwa sababu hawako na nafasi ya kustroll. Sasa siku hizi watu wako kwa footpaths. Hata wale jamaa walikuwa wamewacha kuoa, sasa siku hizi wanapitananga mara 2 3 wanamwambia usiniwahi namba. Na mtazamaji, ni mkutano wa Jackson Mandago ambaye ndiye gavana katika kaunti ya Uasin Gishu, hapo akiomba wenyeji wampigie kura siku ambayo tutakuwa kwenye ile kura ya mchujo, ikiwa ni siku ya Jumamosi kupitia chama cha Jubilee. Vile vile inaarifiwa kwamba kabla ya kumalizia mahojiano yetu, mtazamaji, kwamba kuna mkutano mwingine unaoendelea hivi sasa hapa jijini Nairobi kutoka katika chama cha Wiper, bila shaka kama sijakosea, ama muungano ule wa CORD. Hebu acha tumsikize seneta wa kaunti ya Machakos hapo, Johnston Muthama. Na wote watazungumza pale na tutakuwa na kikao cha uwazi. Kwa hivyo nataka kuwaambia Wakenya kwamba hatutashindwa, and there is no way that we can stand to let Kenyans down. As we have been saying that we have our flag bearer, we have our flag bearer. From the 4 principles we have, truly there's no way we can miss to have one person who can lead Kenyans. And very, very soon, and I want to say very, very soon and soon, Kenyans will get to know where we are heading. Tunajua kwamba Jubilee hailali, inawashwa na pilipili ambao hawajahila. Wao wana kazi yao, wana chama chao, wana siasa yao. Sisi hatuwaulizi Uhuru alichakuliwa lini, hawe mgombeaji wa mwaka 2013 na 2017, na nani alimemteua Ruto kungoia mpaka mwaka 2022. Lakini sisi kwetu kuku akitoa sauti kidogo tu, umbwa akibweka, angalia juu nasa wanafanya nini. Sisi tunawaambia wastarehe na wapumzike. Tuna mipango yetu ambao ni kamili na inapangwa kwa ustadi na tena kwa usawa. Kwa hivyo kesho tuonane Bomas of Kenya. You'll have a lot to hear from us tomorrow. And I wish Kenyans a good evening so that they can come and join us, so that they can sit and watch televisions and listen to radios. And the day after tomorrow, they will be able to read the newspapers. If there are questions, we will be ready to answer them. Mimi najua labda Muthama kufafanua zaidi, mungetaka afafanue zaidi tunaelekea wapi, lakini sio sawa, sio sasa. Come, my brother. James Orengo. Really nothing useful to add, but to say that, all our constituent parties are engaged in nominations. This is a matter of concern to the NASA family, and we are monitoring and watching
the nomination exercises as they go on, because we are truly one family. But as my colleagues have said, and I emphasize, tomorrow's meeting is for the purpose for which you've been told, and is a meeting that will be presided over by the NASA principals. There have been 4, and now we're going to have 5. And therefore, we just await what will come out in tomorrow's meeting. But it is a significant meeting, because I think probably it will be only a meeting that we are going to have formally before the formal end of the party nominations, which comes next week. So with that, if there are any questions, we'll be ready and willing to answer any questions. Yes, sir. Na mtazamaji, ni mkutano wa viongozi wa NASA hapo, wala sio CORD, manake CORD ndio kama ishaenda. Viongozi wa NASA kuhusiana ama wanaelezea wananchi kwamba watulie tu kidogo kabla ya hatimaye kwenye muda usiokuwa mrefu, yani katika siku hizi tu watakuwa ni wenye kutangaza kiongozi ambaye atakayebeba bendera ya muungano huo wa NASA. Kumalizia basi mahojiano yetu hapa, bado niko na katibu katika chama cha maendeleo Chapchap. Kidogo tu, labda ni kwa nini labda chama chenu kimekuwa kinawavutia watu? Tumekuwa na mikakati fulani katika kile chama chetu ambacho kimefanya watu wengi wao wamevutiwa na chama chetu. Kitu cha kwanza, na lazima niseme hivi na nimshukuru sana kiongozi wetu wa chama, ni yale mambo amefanyia Machakos County. Chama chetu kiko katika premise ya development. Tunaambia watu chama chetu ni maendeleo, na ndio maana tuliita chama chetu maendeleo Chapchap. Na si maendeleo peke yake, ni maendeleo ya sasa hivi, ya haraka. Maendeleo ya haraka. Kwa sababu viongozi wengi wataambia watu tutawaletea maendeleo, lakini hawasemi tutawaletea maendeleo lini. Chama chetu kimesisitiza na kimesema maendeleo tutawaletea kwa haraka. Na kiongozi wetu ameonyesha wazi kwamba maendeleo ya haraka inawezekana kulingana na vile amefanyia watu wa Machakos. Maendeleo ya haraka, lakini pia yawe na angalau yako na thamani yake na uzito wake katika kuleta maendeleo kama hayo. Katika kumalizia basi, labda pia unagombea nafasi ya useneta kaunti ya Kitui, na kule nadhani kuna ushindani pia mkali. Umejitayarisha vipi wewe mwenyewe pia labda kuhakikisha kwamba hatimaye baada ya Agosti unakuwa ndio kiongozi wao huko? Inshallah mimi nitakuwa kiongozi, nitakuwa seneta wa Kitui baada ya uchaguzi wa Agosti. Nimejiandaa kwa sababu mimi ni Chapchap. Na hivyo nasema kwa sababu gani? Mpaka sasa kuna msozano wa nani atakuwa gavana wa nani, kitu kama hicho. Unapoona kwamba mtu kama Mheshimiwa Musila alikuwa seneta wetu, lakini sasa anawania kiti cha ugavana. Ndio. Kwa hivyo ni kama hakuna yule anayesema alikuwa seneta na ndo tunataka kumtoa. Tutakuja watu wageni. Sasa tunauza sera zetu. Kinyang'anyiro hilo itakuwa ya watu wageni. Lakini sasa tutazozana hivyo. Baada na hayo, ile kitu nataka kuambia watu wa Kitui ni kwamba ninataka kwenda kutetea demokrasia. Devolution ililetwa ili kila mtu apate anufaike. Lakini sasa yale manufaa yakitoka kule chini lazima ichungwe pale chini. Na hiyo ni kazi ya Senate kuangalia na kuhakikisha kwamba yale yamepatikana kutokana pale juu imeteremka na imeenda ikafanyia wananchi chini. Kwa sababu sisi tunaangalia wananchi. We call them selfless leaders. Kwa hivyo ni wananchi tunataka kuangalia. Mimi sera zangu zitakuwa kuambia watu wa Kitui, nitaangalia na nihakikisha ya kwamba yale yatakayotoka kule kwa serikali ya juu itawafikia vilivyo na ifanye ile kazi iliyopangiwa kufanya. Asante sana. Maendeleo Chapchap, bila shaka wewe ndio mwakilishi, hauna pingamizi kule kwa sasa? Mimi sina pingamizi kule, mimi ndio mwakilishi. Na akitokea mnakwenda kwenye zile kura za mchujo? Akitokea tukaenda kule, lakini mpaka sasa hakuna mmoja ambaye amefika. Kwa hivyo asante sana Steven kwa kuweza kufika siku hii ya leo, ambaye ni katibu katika chama cha maendeleo Chapchap, na vile vile unawania nafasi ya useneta kaunti ya Kitui. Asante sana kwa kuweza kufika. Mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada, tunakamilisha taarifa zetu. Asante sana kwa kuweza kuwa nasi. Tutakutana tena mwendo wa saa 1 kwa taarifa za KTN leo jioni hii. Usikose.